Number one. Number three. Pare nani. What is your name? Pare nani. Sao pani mandiga se pani shala. Watu ya kanti 009. Even Bama, Mubama Raja, Mubama, Bama, Mark the Mark, Mark the Mark, Asadari Sana. Tapini, Ubi Kudai, Kudai, Ubi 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 Kudai, Very good. Basa, Ubi Kudai, Na gavana wetu ya Roba na viongozi wetu wote tukaamua ya kwamba tuwe na chama yetu naitwa UDM. Sio? UDM tuliomba kwa sababu asante. Chama yetu tulisema tuunganishe watu wa Mandera wote, sio? Kama hivi ni kabila wote ya Mandera, sio? Sisi hapana watu ya mizimisi. Kama na nani? Kama hivi ni kamili, sio? Kwa sababu Mandera inatutosha wote, kila jamii hapa iko na haki yake. Inshallah tarehe 9 tukipiga kura, tutajenga serikali ya umoja ya Mandera, sio? Alafu itakuwa serikali ya haki. Sawa sawa? Hayo tunaita ni kero, sio? Wale wanakuja kuangalia vile watu wa Mandera wanakaa. Sawa sawa? So sisi talent yetu iko Mandera, sio? Walikuwa na talent, walikuwa na opportunity, walikuwa kwa ofisi makubwa kubwa, lakini hawezi sema wamejenga choo moja